إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، بعدكم حميدي الله تبارك وتعالى نكم صلي أمتم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بعد تنيندليا يلعن بعد تنيتكادي كوسيانا نقياما نخطبة إليو تانقليا تلزرمزيا يلعن أوسيانا نالحوض. أما بإذن الله تبارك وتعالى لو خطبة إتقوى إن زمزيك وسيالنا الميزان، الإيمان بالميزان. ما هو الميزان؟ ميزان نيني؟ أنت كان مسلم وجوز فيتو زفهام مع علماء والتوحيد والسنة، ونسيما الميزان هو ما يضعه الله عز وجل يوم القيامة لوزن أعمال العباد، وله كفتان ولسان. ميزان نيل الله عز وجل تايك السك يا قيامة قلنغو نمذمون يكوبيما أعمال زوجواك سبحانه وتعالى. نهيو ميزان يكون كفة ميلي يكوبيميا دليل يكسيما يتاويك السك يا قيامة ميزان نقول الله سبحانه وتعالى نان يا قرآن، ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. الله نسيما سبحانه نتتوك ميزان سيكو يا قيامة نيو ميزان. الله كسيما سبحانه نميزان يوادلفو هكونا متو تظلمي وشتوت هاو تزيدشيو موفو يالي وجفانيا نوتا ونجزيو ميما مباي ووجتين هكونا كونجزيو ولا هكونا كوبونجزيو. Wezi punguziwa mema yako na kusudia, na wezi ongezewa maovu ambayo hujafanya. Yani katika mema yako tumeelewa na haiwezi punguzwa, na katika maovu yako wezi ongezewa extra ukawekewa juu yale hujafanya. Yani yale ambayo utapata kule ndio yale ambayo umetenda duniani katika khairi au shari. Hii mizani ikhwani fillah imekuja dalili yake ndani ya Qur'an, imekuja dalili yake katika sunna, na hoja katika ijmaa au salaf maulama wote wamekubaliana watauhidi na sunna. Ama tuanze na Qur'an kisha tukuje kwa sunna kisha tukuje katika ijmaa, alafu tuwafahamisha yale inapaswa muislamu kufahamu hiyo hizo. Ama dalili ya Qur'an tumetaja aya iliyotangulia, wanadhu almawazin alqista liyawm alqiyama, mizani ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jalla wa ala. Na ingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fa amma man saqulat mawazinu fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Fa amma man saqulat mawazinu, la yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nzito siku ya kiyama, fahuwa fi 'ishatin radiyah,
atakuwa katika maisha ya kuridhisha Allah ameridhika na yeye, yani atakuwa katika janna ya Allah azza wa jalla. Baada ya mizani yako kuwa nzito, ni maisha mazuri na umefaulu wewe. Wa amma man khaffat mawazino, na ule mizani yake ya mema itakuwa hafifu, itadhaifika, ya maovu itakuwa nzito. Fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa hawiya, ambaye ni katika jina ya nar. Mbona imeitwa mama? Kwa sababu mama anamkumbatia mtoto wake, anamshika kwa nguvu, hivyo ndio huyo mtu atashikwa na moto. Fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia. Unajua hiyo moto ni gani? Insha Allah azza wa jalla akataja hiyo moto ambayo ya kuchoma, ambayo Allah azza wa jalla kaibainisha. Sasa mtu mizani yake itakuwa nzito ya mema ikashinda ya maovu, ni sababu ya kuingia janna biidhnillahi tabarak wa taala. Na ule ambayo mizani yake sehemu ya maovu itakuwa mingi, madhambi na maovu itashinda mema ikipimwa, basi sehemu yake ni moto. Fa ummuhu hawiya, ambaye ni hatari. Na anasema katika aya nyingine, faman saqulat mawazinu faulaika humul muflihun, fa amma man saqulat mawazinu faulaika humul muflihun wa amma man khaffat mawazinu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Na wale ambao mizani yao itakuwa nzito, faman saqulat mawazinu faulaika humul muflihun, faman saqulat mawazinu, wale ambao mizani yake ya mema itakuwa nzito, faulaika humul muflihun, yani watu ambao wamefaulu. Wa man khaffat mawazinu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun, wala ambao mizani yao ya wema itakuwa nzito, ni sababu ya kufaulu. Hawa ni watu wa falah, wamefaulu, tumeelewana, wameepukana na moto, na ni sababu ya kuingia janna. Na mizani yako ya maovu ikikuwa nzito na ya mema ikakuwa hafifu, ni sababu ya kukhasirika hasara kubwa, na sehemu ni moto, wala iyadu billah. فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. إذا لكت كبعض آيات من القرآن أما إن تبتشك نميزان أما إن فيما ما نموه أما كت كسنة أحاديث أما إذا ما كنت نمين سانة تتاج بعض كت كإذا أحاديث أما إن الصحاح الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من دون موكن حديث أنس متاد إمام أحمد في مسنده نمتاد إمام الترمذي رحمه الله. أنس نسمى سألت النبي صلى الله عليه وسلم أن يشفع لي يوم القيامة. نلمولز أمتم صلى الله عليه وسلم نكوامبا ونفن يشفع سكي قيامة أمتم يا الله. سألت النبي صلى الله عليه وسلم أن يشفع لي يوم القيامة فقال أنا فاعل. أمتم كسما أنس تفن يشفع انتفن إن شاء الله يسب. Ana sali kwanga anafahamu radiyallahu anhu warda, akauliza swali ya kielimu, akamwambia, akasema qultu ya rasulullah, e mtume wa Allah, aina atlubuk, siku ya watu ni wengi, nataka unifanyie shafaa, nitakutafuta wapi? Fa aina atlubuk, nitakutafuta wapi e mtume wa Allah? Mtume salam akasema qala utlubni awwala ma tatlubni ala sirat, sehemu ya kwanza nitafute katika sharaf, utanipata pale. Anas radiyallahu anhu akauliza qultu in lam alqaka ala sirat fa aina atlubuk, nikukukosa ya rasulullah kwa sirat, nikutafute wapi e mtume wa Allah? Qala utlubni inda almizan wa huwa mahallu shahid, nitafute katika mizan, nitakuwa nimesimama pale na angalie vile amali za umma yangu inapimwa. Hii ndio rahma ya mtume Muhammad SAW, akawa katika sirat anaangalia umma yake wakati vile wanapita moja baada ya wengine, mtume akisema allahumma sallim sallim, Allah wasalimishe, hiyo sirat chini yake kuna moto, ukiteleza unaingia ndani ya moto Allah subhanahu. Mtume atakuwa amesimama hapa anaombea umma, Allah wasalimishe. Anasa kamwambia nikikosa kwa sirat nikutafute wapi? Akasema alayhi salatu wa salam utlubni inda almizan, nitafute kwa mizan. Anas akamwambia mtume sallama fa in lam alqaka inda almizan fa aina atlubuk, nikikukosa kwa mizan e mtume wa Allah nikutafute wapi? Mtume akamwambia qala utlubni inda alhawd fa inni la ukhti hadhihi thalatha mawatin. Mtume sallama akamwambia ukinikosa kwa mizan nitafute katika haid, kwa sababu hizo sehemu tatu sikosekani, nitafute kwa sharab au kwa mizan
au katika haudh, kwa sababu hizo sehemu tatu mimi sikosekani. Utanipata tu ima kwa haudh yake Mtume sallama, ama utanipata kwa mizan, au utanipata katika sharah. Na tulitana hati khutba iliyotangulia, yale itatangulia ni haudhi, alhaudh, kisha ndio baada yake tukate khutba ambaye ni nini mizan, alafu ndio baada yake sharah. Mtume akamwelezea mahali shahid, fatulubni inda almizan, yani hadithi kwa sahih, tumelewana, ambaye inabainisha mizani. Hadithi ya pili, Mtume sala amesema hadithi ya Abu Huraira fi sahihain, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalima mbili, kalimatani khafifatani ala lisan, nyepesi kwa ulimi, habibatani ila arrahman, thaqilatani fil mizan, mahalu shahid, nzito kwa mizani, habibatani ila arrahman, na arrahman Allah anapenda. Ni kalima gani hiyo mbili? Nyepesi kwa ulimi, nzito kwa mizani, Allah yupenda, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Hizi kalima mbili, nyepesi kwa ulimi, mahalu shahid, thaqilatani fil mizan, mizan, na ni nzito katika mizan, na Allah anapenda, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Akhraja hadithi ya Bukhari na Muslim. Hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya tatu, hadithi ni mimi nitataja baadhi. حديث يتاتي لحديث أبو مالك الأشعري رضي الله عنه يتسعى المسلم متوه سلم أن أتام الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض ثم قالوا أنا محل الشاهد والحمد لله تملأ الميزان من قولي ما قالي عن باي نزيدش إن يكا ميزاني إن جاز ميزان كتكويما ني الحمد لله izi adhkar ni yale ambayo inafanya mizani ya mja ikue mingi. Sasa ewe Muislam, fahamu ya kwamba mizani imekuja dalili yake ndani ya Qur'an. Na tumetaja baadhi. Dalili ya mizani imekuja katika sunna. Hadithi katika sahihaini, katika sunan. Ya tatu ijma'. Ametaja Ibn Hajar katika Fathul Bari, amenukulu Zajjaj ijma' ya mizani katika al-sunnah wa jamaa. Na tunapata faida. Kuna watu wamekhalifu lakini khilafu yao haiangalii. Maadamu wanaenda na kinyume na aqida ya sunna wal jamaa. Inaitwa ijma'. Na ile khilafu ya watu wa bid'a haihesabii khilafu hiyo. Ni shudhudh na ni kitu ya uovu haichukuli. Wale ambao wamekhalifu wanasema hawaamini mizani, kikundi inaitwa Mu'tazila. Na kuna watu ambao wanaitwa Jahmiyya na vikundi zingine ambao ni katika ahlul bid'ah, Murji'ah, ya Khawarij wana matatizo katika mlango wa mizani. Hawa ni katika vikundi wamepinga miza. Wakasema ile mizani ambayo zimekuja kwa Qur'an, wakatumia akili. Tumeelewana ni adala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kitu hisi ya kupima. Miongoni mwa vitu wamepingia mizani kutumia akili. Wanasema Allah anajua kila kitu, bikuli shay'in alim. Hahitaji kupima mizani za wafia ni. Watu wa janna wanajulikana, watu wa nara wanajulikana tangu kwa tumbo ya mama yao washa. Andika watu wa janna wa nara, hahitaji kupima pima hahitaji. Allah anajua wajana na Allah anajua na. Na hii maneno ya ujinga hiyo. Na ya jahili. Allah ametaja ndani ya Qur'ani na Sunna ya kwamba mizani ipo. Na kitu ambayo iko na kifa mbili ambayo ya kupima, ndio tataja kwa hadithi pale mbele inshallah taala. Sasa hawa wakatumia akili wakapinga mizani. Wakaifanyia tawili ya kwamba ni adala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukitaja ahadi ya mizani sema adala ya Allah siku ya kiyama. Sasa hii utakana ufahamu kwa mbali na hizi aqaid batila ya kupinga mizani. Tunakuja kwa masala ambayo inatakana mtu afahamu. Baada ya kufahamu mizani kwa Qur'an, mizani kwa sunna, mizani kwa ijma', na kufahamu kitu ya nini ya kwamba kuna watu wa bid'ah mubtadi'ah wamepinga mizani na kuitumia akili yao wakaipinga mizani na nusus na adilla ziko wazi. Tayib, na tukasema mizani inakuja baada ya haud. Taqida, haud, pamoja kuna khilaf wa rajih, kuna haud, alafu mizan, alafu sara. Baada ya kufahamu hizi vitu, sasa katika ulama wa tauhidi na sunna wakasema hii mizani hikma yake nini? Mal hikma, hii mizani ya kupima hikma yake ni ya nini? Sababu watu wanauliza, hata wale watu wa bid'a, mbona imewekwa mizani? Allah hitaji anajua kila kitu, na anaweza kusema wewe fulani na fulani ingieni janna, wewe ingia na hapo. Ya nini mizani imeletwa ya nini? Al-ilmu wanasema katika asbab na juzi, na baada ya al-ilmu wametaja asbab, bali wamefikisha tano, wengine wamezi. Al-muhim,
wanasema miongoni mwa hikma ule mtu Allah anataka kupima baina watu wa haki na watu wa batili, wenye watakubali na wenye watakataa. Kuna watu watakataa na kuna watu watakubali. Hii ni fitna. Kuna watu wamekubali ambao ni watu wa sunna na kuna watu wamekataa ambao ni watu wa bid'ah. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanadamu ni mtu anapenda mujadala. Ni ngumu akubali. Nimedhulumiwa, issue yangu it is not fair, anapimiwa. Amali zake aone. Viungo vyake zinatoa ushahidi. Anapatiwa vitabu, tumeelewana. Ili akose udhuri, aone amali yake na macho yake mwenyewe, angalia inapimwa. Hii mema yako, hii maovu yako, angalia ikipimwa. Anashuhudia yeye mwenyewe na macho yake, sio kitu ya kuambiwa, kitu ya kuona. Shahidi hadhiri, hadharani. Anaonesha, angalia. Hiyo ni jambo. Kitu kingine kusimamisha hoja juu yake. Tumeelewana. Kitu kingine kukirimu waumini na watafurahi siku mizani yao ikikuwa nzito, na kuwadhalilisha waovu amama al-ashhad, mbele ya watu wote watadhalilika watu waovu wakati wanaona hali yao vile iko nzito. Tumeelewana. Kitu kingine adala ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafanya uadilifu. Angalieni mizani yenu, pima hii na hii. Adala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni vitu ambayo ahlul ilm wametaja. Masala ingine ambayo talib ilmi nitakana ufahamu, ya kwamba hii mizani, na hii masala ni khilaf baina watu sunna, hii mizani ni moja ama ni mingi? Hii ya kupimia ni mizani mingi au ni mizani moja? Baadhi ya ahlul ilm wakasema wa sunna. Sasa pamoja na sunna wamekubali kuna mizani, wao wakatofautiana kwa baadhi ya vitu katika mizani. Baadhi wakasema hii mizani ni mingi, wakastabili na kauli ya Allah Azza wa Jal, wanadhau almawazin alqisṭa. Mawazin inaonekana ni mingi, itakuwa mizani mingi hiyo siku. Na dalili ya Qur'an, wanadhau almawazin. Na mtu anajua lugha anajua tofauti ya mizan mufrad na mawazin ambayo ni jamu. Sasa mawazin itakuwa mingi. Hii ni kauli ya baadhi ya ulama katika istinbat ya hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale wanazuoni wengine wakasema mizani ni moja, vile imekuja kwa Qur'an na vile imekuja pia kwa ahadith. Mfano ile ahadith ambayo tulisoma, fatulubuni 'inda al-mizan. Mtume akataja, hajasema mawazin, akasema mizan. Na ile hadithi nyingine, kalimatani khafifatani 'ala al-lisan, saqilatani fil mizan, mizan moja. Na hiyo hadithi, hadithi ya Abu Hurairah sahihi. Na hadithi ya Malik al-Ash'ari, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان. ميزان في موازين. والراجح كتك مسألة ميزان نموجة. أما على ما يكون موازين ما علماء نسيما وكيف سيري كهالمي يكون ذوك سيما الموزونات يالي أما ينبيمو عندو مينجي. أما ميزان نموجة لكن يالي ينبيمو عندو مينجي ذوك سيما الموزونات. Na hali ya pili baadhi ya maulama wakataja, tumeelewana, ka Ibn Kathir kadhalika Ibn Hajar, wanasema inakuja katika hali ya tafkhim, kuiweka kuikuza ikuwe kubwa. Tumeelewana. Ama mizani ni moja, hiyo ndio yale ambayo ahlul ilm wanataja katika vitabu za aqida. Alhamdulillah حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أين دوكتك إيمان نيني هي أم بائي نبيمو؟ تمسمك نميزان نيني نبيمو؟ جانب معلمة متاجة أقوال كما قولتات باذي وكسمك نيتفيمو نعمل، باذي وكسمك نيتفيمو نصحائف إلي نراك إيمانيكو، باذي وكسمك نيتفيمو نمتو. والراجح ni zote zitapimwa. Tuanze na amali na dalili yake. Amali itapimwa kwa mizani, amali ya mja itapimwa. Amali mtu anaweza kuuliza dalili kwanza ni nini? Masala ni aqida. Tumetaja hizo hadithi, miongoni mwa hadithi
حديث أبو هريرة في الصحيحين كلمتان خفيفتان في اللسان حبيبتان للرحمن ثقيلتان في الميزان، كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان للرحمن. سبحان الله وبحمده سبحان العظيم هي من نميلي من سبحان الله وبحمده سبحان العظيم يتقيموا نيتكون زيتك ميزان هي عمل الصالح. بعد يا دليل اللي فيه تسمى إلى حديث يا أبو مالك الأشعري متوسل صلى الله عليه وسلم أنا سمع طهور شط الإيمان والحمد لله تملأ الميزان تسمى الحمد لله سبحان الله الحمد لله نعم هي دليل يا كفيمة أعمال. طيب كتو ينجيني متو تقوليزة جاي عمل سبحان الله الحمد لله تكتو يوني كان متو أنا سيما كسوما قرآن بعد أعمال صلاة صوم زكاة إتابي مواجه تميلوان متو أنا صالي إتابي مواجه. الله عز وجل على كل شيء قدير أتاي جوزة يكوي كما أجساد فيوم ألافو أتاي بيما سبحانه وتعالى جوية ميزان ni kama hata madhambi sio natukana unasengenya si maneno na vitendo Allah ataigeuza ikuwe hali ya kitu ya kupima subhanahu wa ta'ala. Hii ni amali inapimwa utakana ufahamu. Ya pili ambayo inapimwa ikhwani fillah ni suhuf sahaif sijilat kitabu zinayokuwa ya mema na mabaya inapimwa. Dalil ni hadithi ya Abdullah ibn Abd al-Ash ambayo iko katika sunan na hii hadithi ni hadithi ambayo ni sahihi. Kuna mtu ambaye alikuja yaumul qiyama akaoneshwa 99 sijilla ya maovu, angalia hizi. Kuna kitu unapinga? Akasema hakuna kitu napinga. Umedhulumiwa? Wao ndishi wangu wamekudhulumu. Hakuna kitu nimedhulumiwa. Una udhuri? Akasema sina udhuri. Una hasana ya kupima upande mwingine? Sina. Allah subhanahu wa ta'ala akaambia una mema. Katolewa bitaka. إمانيكو أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله ويمتكون إذا كسما يا رب ما هذه البطاقة ما هذه السجلات يا الله هي لا إله إلا كارتاسي موجة إمانيكو تو لا إله إلا بطاقة نايم أوفيوت بجاكو إزي ما في تابوزوت زي بمانيشو ستشندت يا رب ما هذه البطاقة ما هذه السجلات فيقال أتعميوا إنك لا تظلم لا وزي ظلميه يتفهم كل كتو ثم يقول أنا أيه بطاقة إيمانك ولا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أنا سمع السلام قال فتوضع سجلات في كفة والبطاقة في كفة هي سجلات يا موفي تيكو وباندموجة دليل يا ميزانك ولا كفة ميلي يا كوبيما سجلات هذه صحف يا أعمال إمهيكو كو كفة كو سيد موجة يا كوبيما ناي بطاقة بايما عندك وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إمهيكتك كفة يا بيلي. أنا سيما عليه الصلاة والسلام بعد أكوهيكو تميلوان قال فطاشت السجلات وثقلت البطاقة هي سجلات كونوليوة na ikarushwa juu na hii bitaka ambayo imeandikwa la ilaha illa Allah ndio ikakuwa nzito kuliko hizo zote. Baada ya kupima hii sijilati kashindwa na hii bitaka ambayo imeandikwa binaitwa hadithul bitaka ambayo imeandikwa la ilaha illa Allah, kisha akasema alayhi salatu wasalam fala la yasqul ma ismi llahi shay, hakuna kitu inashinda jina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu. Sasa hii dalili ya kuonesha hata ile vitu ambayo imeandikwa suhufi ya amal itapimwa kwa hiyo hadithi ya Abdullah ibn Amr al-As ambayo iko katika sunan na ametaja Imam Ahmad fi musnadih. Jambo ya tatu, mtu mwenyewe atapimwa, yani wewe mtu utachukuliwa unapimwa mema yako na maovu, wewe unawekwa katika unapimwa. Na dalili ni ahadith, sio hadithi moja, ahadith ambazo zimekuja miongoni mwa hizo hadith ambayo iko katika sunna na hadithi katika musnad ya Imam Ahmad, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu warda, na hii hadithi ni hadithu sahih. Huyu sahaba alipanda mti, alikuwa anaenda kukata mswaki radiyallahu anhu warda, na miguu zake mbili zilikuwa nyembamba nyembamba. Wakati anapanda hiyo mti kwenda kukata mswaki, pana miti, tumeelewana, upepo ikimpiga, tumeelewana, masahaba wakati walimuona walicheka kwa webamba wa miguu zake, ilikuwa nyebamba sana, safu huku chini ya miguu ilikuwa nyebamba sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakaa na hao, akawaambia ndio mahali shahidi, mimma tadhahakun, mnacheka nini?
wakamwambia masahaba wakasema qalu au qulna ya nabiy allah bi dhiqati saqi sio tunamdharau bila mas'ud tumecheka kwa webamba walio muyundi yake hapa chini hapa hii inaitwa saq nyebamba nyebamba sana ndo tumechekea wakati anapanda miti tunaona vile yuko nyebamba nyebamba na vile upepo inamgonga hii mtume sallam akasema walladhi nafsi bi yadi innahuma asqalu fil mizan min uhud na apa kwa yule ambaye nafsi yake katika mikono yake walladhi nafsi bi yadi innahuma asqalu fil mizan min uhudin hiyo migunyo unaona nyabamba nyabamba ikipimwa siku hiyo juu ya mizani itakuwa na uzito kuliko milima ya Uhud. Hii dalili ya kwamba hii migunyo unaona nyabamba nyabamba huyu mtu atapimwa na atakuwa mzito kuliko milima wa Uhud. Amesema Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hadithi ya pili ni hadithi sahihi, hadithi Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu warda. Mtume sallam anasema innahu la yati الرجل العظيم السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة اقرأوا فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا متسلم عليه السلام عليه السلام أتلت ومت عظيم السمين متمنين تملون مكبوة منونو أكيوك كتك ميزاني هاتو الشلازي باو ينبو فلا يزن عند الله جناح بعوضة متبعك السلام الصومين القرآن قال سورة الكهف صمة فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا أكيبيم وهنا ميزان يوت يعني ضعيف أكيبك ديو ميزان منونو بونغي كوبو أكيبك ديو ميزان خفيف فسأنونو نويبامبا سيوم عيار انتو نزاكو منونو نميزان يكني ضعيف anaweza mebamba na mizani yake ni kubwa na vile vile unaweza kuwa mebamba na mizani yako ni ndogo au mnono na mizani yako ni kubwa kinye inaangaliwa ni amali. Kwa hii hadith tumepata vitu ngapi? Ya kwanza kinye inapimwa ni amali, ya pili kinye inapimwa ni ile vitabu na ile suhuf ya amali, ya tatu kinye inapimwa ni mtu mwenyewe atapimwa kwa hadith ambayo ni sahiha thabita an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muda imeenda, tunamalizia masala moja. Hii khutba tutaendelea. Hii masala tutaendelea kwa khutba ujao. Sawa, masala mapana. Jambo ambalo imebakia ambalo tunamalizia. Maulama wakazungumzia, je, kila mtu atapimwa siku ya kiyama ama kuna watu hawatapimwa? Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari, sharhi nzuri ya Sahih al-Bukhari, akasema watu watapimwa isipokuwa aina mbili ya watu hawatapimwa. Ibn Hajar akasema hali ya kwanza ni makufar ambao wana maovu tu hawana hasana, apimwe nini? Ya pili ni wale watu ambao 70,000 yadkhuluna aljanna bighayri hisabin wal adhab, watu 70,000 ambao wanaingia janna 70,000 bighayri hisabin wal adhab, hawatapimwa. Hawa wakikuja ni kuingia tu janna express, hakuna kupimwa, la hisabu wala ala hisabu, yani ningeja janna express. Hii ni kauli ya mwanazuoni Ibn Hajar haina wallah, na ana dalili ambayo anategemea. Miongoni mwa dalili ametegemea huyo mwanazuoni, tujue adili ambayo wanazuoni wanategemea kauli ya Allah azza wa jalla, akizungumzia kauli ya Allah azza wa jalla fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna, hatuwezi kuwasimamishia hawana wazni yoyote mbele Allah azza wa jalla. Na dalili ya pili ambayo ametumia, وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, كثير انا عمل يوت الله ميجالي هباء منثورا وفيبو هوا امنا كيتو اتفيمو نيني هانا كيتو. قدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. بعدي وانا زوني هواكو موافق اكيومو ابن كثير رحمه الله وكان تفوتنا قول ابن حجر, كذلك الشيخ الاسلام ابن تيمية كتك عقيدة الواسطية ينصم كتاب ابن تيمية عقيدة الواسطية تقول هاو نزوني وكثيما أفانا وتتفيبه كهال يوادينفو يا الله عز وجل تنجو كثير يانا كتو لكن يتونشو تو يقوان با هينا هيو لفانيا تميلوانا كتك هال يكون ذليلشا بيلي الله سبحانه وتعالى. Na wale ambao wanaingia janna bighairi hisabin wala adhab pia wataoneshwa amali yao tashrifan, kuwapatiwa sharaf na izza na karama mbele ya watu wote, na adala ya Allah watu wote wapimwe ikuwe fair. Tumeelewana? Ena, mtu asiseme mimi tu nimewekwa kwa jahannam, hata sijaangaliwa yangu, mimi tu yameingizwa tu janna hivi hivi. Hapana, itawekwa ili kila mtu aone, na kwa kafiri itakuwa kumdhalilisha
Tumelewa kwa sababu hana kitu. Ni kumuonesha tu huna kitu. Angalia. Hii yote madhambi. Huna mema. Eh? Sasa nini? Wewe ni mtu wa motoni. Na ule mema wewe ni mzuri, lakini angalia wema yako. Tumelewana katika hali ya hiyo. Tumelewana. Hivyo ndio ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Aqida al-Wasitiyya na kadhalika hivyo ndio ametaja Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Na hii ndio hali ambayo tunajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hii kauli pia amesema fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Hadithi inaanza kule nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam za hadithi ya Abu Huraira innahu la ya'ti. Angalia hadithi. Ar-rajul al-'azim as-samin. يوم القيامة الرجل العظيم السمين لا يزن عند الله جناح بعوضة متمنانه أمباني كتكما كفيليا أنا يكوى جيو ميزان هاتحانا تشوتي هاتوشيليزي هاتباوة باوة ينبو تسا إخواني في الله إيه دليل أن يكوى إيه حديث إيه آية أن يمتو سلام لسيما هاتبيمو إيه كفيلي أمباني منونو مكبوة لكن هاتوشيليزي هاتباوة ينبو يالي ناتبيمو وفتوكينا عقيدة إيه عمل نتو نانيني عمل ناتبيمو mtu anapimwa ile suhufi ya amali napimwa. Tutaendelea khutba ijao insha Allah kuhusiana na hisab. Khutba ijao tazungumzia nini nafanya mizani kuwe nzito na nini nafanya mizani dhaifike ya mema na ya shari kuwe nzito. Na pia tataja biidhnillah azza wa jal vile watu watapatiwa kitabu chao kwa kulia na kushoto, na baadhi ya watu viungo yao na mwili wao ikitoa ushahidi juu yao siku ya kiyama na masaili zingine. Tutaendeleza kwa khutba ujao, muda imetufikia. Tunaomba Allah azza wa jal bimanihi wa karami wajudi wa ihsani an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda wa an yurina al-haqqa haqqan yarzuqna ittiba'ahu wa ila al-batila batila yarzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma an arada bina wa bida'watina wa bida'wati ahli as-sunnah wal jama'ah su'an aw makruhan fa'arina fihi 'aja'ib qudratik wa faqallahu al-jami' lima yuhibbu wa yarda. Subhanaka wa bihamdik la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu akbar.